Bonjour, bonjour encore. C'est toujours le jeune opérateur Nance Kitoa. Leo minakuya na machine compacteur. Mon beauté. Na yo na bien compacteur. Yo aikalage na bien mingi mingi. Et mon ai. Jo levier yake levier de vitesse. Et jo levier de vitesse. I bouton ndio ya parking. Hii ni ya ma clignoteur. Hii ni double hazard, hii ni klaxon. Et puis tunaenda huko ngamu. Aka carré moteur. Hii ndio bouton ya vibration. Kama unaweka hapa hivi kwa pa vibration ya munene, hapa ni pa vibration ya kiloko. Huko ni vitesse ya kumbele iende mbio keke hapa pa tortine polepole pa la peine mbio inayo paka vile vile kumkongo arrière ndio vile. Et puis hii mnaona ni schema ya kubulula, schema ya vitesse ipeleke huku hivi ndio avant kiweke tena hivi panetre pa kurudia kumkongo na ilarisha huku hivi ndio narudisha kumkongo ndio vitesse vile hivi. Mnaona hivi basha kuidesinea hapa paneti. Bangai kupaneti hapo ni ilarisha huku ndio napeleka kumbele. Mkongo unakuwa unalarisha huku ndio unapeleka. J'espère bien que ndio vile compacteur inatumika hakuna taki ya nguvu. Et puis kama usha kuactiver vibration hivi kama unawakisha huku natembea. Juu sasa yanze kuvinya vibration yanze kutetemeka. Pona vinya aka ka button aka ndio ka kuactiver na ko vibration. Hii ni juste tout réglage. Keke hapa pa kacha hapa. Donc atona vinya huko. Haitafaa kingi. Donc hii ndio iko activation et nani yake bouton yake ya kuweka vibration. Unika panene, paka loco, panetre, paka vile. J'espère bien que ma comprendre vidéo. Tunge monenye image lo chini compacteur iko je chini. Asi ndio yenye compacteur mnona. Hii kina vinyaga vinyaga mama ibwe nini? Jo inye compacteur ile na tukio ku m'expliquer mule ndani. Merci kwa bote. Abonnez-vous pour plus de vidéos.